Yo, mambo vipi? Karibu sana katika Pass Hot and Fresh. Mie ni mjukuu mfalme and these are the hot songs released this week. Ngoma ya kwanza inakwenda kwa jina Nikita. Hii ni kutokea kwa NVIIRI the Storyteller. Jamaa anaweza kuzungumzia warembo ambao anaweza kumuandama. Nashindwa ni yupi atampa penzi. Maana kila mmoja anamuita baby. Check it out. Ngoma ya pili hii inakwenda kwa jina Legeza ni ya Nadia Mukami akiwa ameshirikiana na Mejja. Anazungumzia jamaa ambaye anammezea mate lakini sio type yake. Lakini anaongezea kwamba akija na mkwanja atalegeza. Check it out. Ngoma ya tatu hii inakwenda kwa jina For Your Love. Huyo akiwa ni Mbosso akiwa ameshirikiana na Zuchu kutokea kambi ya WCB Wasafi. Hii ni ngoma ya watu wapendanao. Check it out. Ngoma ya tano hii inakwenda kwa jina African Fever kutoka kwa Muthoni the Drama Queen. Ni ngoma ambayo imeweza kusheheni masta kibao kama vile Miss Karun, Janet Mbugwa, Naiboy Kagwe Mungai na wengineo. Na chorus ya ngoma hii imeweza kusafishwa na BN kutokea Sauti Soul pamoja na Fena Gitu. Check it out. Ngoma ya nne hapa rap ya Kiingereza imeweza kutana na Kalenjin ambapo rapper Chepkosgei ameweza kumshirikisha Papa Jones katika ngoma hii inakwenda kwa jina Okas. Check it out. Special mention ya kwanza inakwenda kwa Octopizzo number 8 ambaye ameweza kuachia ngoma mpya inakwenda kwa jina Motivation ama mwenyewe anaisema Motivation. Ngoma hii inapatikana katika album yake ya 6 ambayo inakwenda kwa jina Fuego na itakuwa inadondoka November 19. Check it out. Special mention ya pili inakwenda kwa Rayvanny akiwa amemshirikisha Maluma katika Tetema remix. Na ngoma hii inatarajiwa kuweza kufanya vizuri kutokana na ukubwa wa Maluma katika soko ya muziki duniani. Check it out. Special mention ya tatu inakwenda kwa Fancy Fingers all the way from Sauti Soul akiwa ameshirikiana na Nyashinski. Ngoma hii inakwenda kwa jina Amanda Pressure. Jamaa ameweza kutumia jina la mke wake kuweza kuitambulisha ngoma hii. Mke anaitwa Amanda. Ngoma hii inapatikana katika EP yake ambayo inakwenda kwa jina Father Studies. Na hiyo ndio imeweza kuwa hot and fresh wiki hii. Mimi wananiita mjukuu mfalme na kama una ngoma mpya imeweza kutoka tusanue pale kwa comment section.